mapenzi, huruma, ni utulivu. Kila nyumba ya Muislamu ahakikishe nguzo tatu hizi za ndoa zipo. Kwanza anapenda, bila shaka na hayo ndo mapenzi huwa yanaanza. Mtu anakwenda anasema namtaka huyu. Hakuna mapenzi kabla ya ndoa. Na haya ma'al-asaf shadid ndio yaliyotuenea katika miji yetu. Na ndio yaliyoleta balaa. Al-ishku wal-gharam. Kwa sababu tunaona masalsalat na vipindi vya television na wazungu wanavyoishi na sisi tunaiga. La. Sisi tuna mila zetu. Ndio tunawaona. Sasa ukishaona utapenda lazima. Lakini hakuna kilichokuwa kizuri kwa mwenye kupenda kama ndoa. Lam ara ahsan lilmutahabbain min azwaj. Sijawahi kuona kitu kizuri cha wanaopendana kama ndoa. Sio kukaa katika mapenzi, tamilu ilaiha wa tamilu ilaik. Wewe unamili kwake na yeye anamili kwako. Siku nyingine mnakuja mnachukuana, mnakwenda huko, mnarudi kule. Siku nyingine unafika pale umevaa smart na yeye amevaa, mnakamatana, mnatoka. Ndoa bado hakuna vitu kama hivyo. Na hivi ndivyo vinavyoharibu. Ndio maana wazungu wakasema ndoa ni kaburi la mapenzi. Kwa sababu wao wanapendana kabla ya kuoana. Kisha wanakaa miaka miwili, mitatu mpaka 10 wengine, wanazaa na watoto, alafu baadaye ndio wanakuja kuoana. Sasa na kuwa ndoa sasa ni kaburi ya yale mapenzi. Mapenzi kabla ya ndoa yalikuwa moto moto. Na hivi ndivyo watu wanavyofanya. Anakwenda nyumbani kwa mke, anapeleka maua, anapeleka zawadi, anapeleka hela, anapeleka chakula, anapeleka vitu alivyotumwa na asivyotumwa kabla ya kuoa. Lakini baada ya kuoa yote yanapotea. Yamekwenda wapi? Wengine katika wanawake wanashangaa, wanasema mimi mume wangu alikuwa ananipenda sana. Lini? Kabla hajanioa. Alikuwa akija nyumbani, ananichukua, tunaenda huku, tunaenda kule, ananinunulia hiki, zawadi hiki, na alikuwa anakuja smart, ananukia, hanuki, ananukia. Alikuwa anakuja kila tabasamu alilokuwa nalo, siku nyingine anakuja na tabasamu aina hii, siku nyingine tabasamu aina ile, siku nyingine anakuja hivi, kila siku namuona mpya kwa sababu hajamuoa. Sasa hivi tokea tumeoana sijui tumepata hasadi gani. Sio hasadi, hamjajua ndoa maana yake ni kitu gani. Sasa ameoa, anauliza mume wangu, ndo wewe kweli yule ulikuwa ukija kabla hujanioa? Kwa nini? Mbona hata siku hizi sikuoni hata kucheka na mimi? Ulikuwa ukija na tabasamu za aina mbalimbali. Leo liko wapi tabasamu lako? Ulikuwa ukinitoa kila siku. Sasa hivi hata mwaka. Anasema mmoja alipooa alimchukua mke wake, wanasema wao shahrul asal. Honeymoon. Akampeleka katika hoteli ya kifahari. Mkewe akajikwaa na jiwe kidogo akaanguka, lakini kabla kufika ardhini mume alikuwa ameshafika amemdaka mke wake. Angalia, very romantic. Naam. Amemdaka. Oh, pole sana mke wangu mpenzi. Akuhifadhi Rahmanur Rahim. Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma, akuhifadhi na hili na lengine. Amemnyaka mke wake kama mfano wa goalkeeper anavyofanya. Basi. Anasema imezunguka mwaka. Mwaka ulipofika wa pili, mke akamwambia mume, mbona hatuendi tena honeymoon? Sasa si harusi imeisha, honeymoon ya nini tena? Naomba nipeleke tena katika hoteli ile angalau nikabadilishe. Baada ya kuombwa mumo na mumo wakakubali, haya twende. Na hasira lakini wameenda kule, mwanamke alijikwaa tena mara ya pili. Kujikwaa alimwambia, ataki alama, Mungu akupe upofu mwanamke wewe. Matushufin, huangalii, huoni? Allah atakujalia kipofu. Angalia. Ni mwaka tu maneno yamebadilika. Romance zote zimepotea. Ni mwaka tu. Mwaka jana pala pale pale alimdaka mkewe akamwambia atakuhifadhi Rahmanur Rahim, mke wangu mpenzi. Ni mwaka tu umefika, anamwambia ataki alama, anamwapiza
Allah akujalie uwe kipofu usione kabisa. Mwanamke gani wewe? Mapenzi yamekwisha. Mapenzi yetu sisi yanamalizika katika mwaka mmoja tu, basi hapo mwaka mmoja ndio mtu amejitahidi, wamependana mwaka mmoja. Yareti mngeona wazazi wetu waliotuzaa na mababu zetu walivyokuwa wanapendana. Utakiona kibibi kizee mpaka sasa hivi, bibi Bwana Athmani, ngalia ndo sauti. Bwana anamuita nani? Mumewe. Mke wa leo hamuiti bwana fulani. We Hamisi. We Bakari. Ndivyo wanavyoitwa. We una adabu kwa mumeo? Na mume basi ni hebu niacheni. Una mume? Mume yule naye? Mume mashati tu. Hata kununua kanga hawezi. Kumbe ugomvi wote kanga tu. Kama unataka kanga si useme.